Maisha yake Steven Rono ilichukua mkondo tofauti alipopoteza kazi yake mwaka jana, mwajiri wake akiwa ni serikali ya kaunti ya Laikipia. Steven alipokea tu barua ya kumsimamisha kazini pasipo onyo yoyote wala malalamishi ya kazi yake. Ground governor ndio alisimamisha kazi. Alafu akatuandikia mabarua. Tukagoja kesi, wakaanza kufanya kesi na watu wa union ya kanzo. Steven amekuwa mfanyikazi wa serikali tangu mwaka 1996, lakini tangu kuachishwa kwa kazi mwaka jana hajapokea hata shilingi ya malipo yake ya uzeeni, hali ambayo imepelekea yeye pamoja na watoto wake wawili kupata tabu. Nimefanya 24 years for the service for the government. How come I'll go outside without my pension? Ni mkondo wa maisha uliomlazimisha Steven kuuza mifugo wake ili aweze kupata fedha za karo, matumizi na matibabu ya wanawe, kwa nini wenye ulemavu wa rangi ya ngozi, hali ambayo hugarimu fedha ili kukimu mahitaji yao kama vile mafuta ya ngozi, miwani, miongoni mwa mahitaji mengine. Mimi hata saizi nimeuza ng'ombe yangu, nilipia watoto shule. Niko na watoto wa rubino siku hapa. They need services lakini hakuna. Baada ya kuuza mifugo wake na kutafuta kila namna, Steven sasa amegonga mwamba. Wanawe wamefukuzwa shuleni kwa ukosefu wa karo, na hata mahitaji mengine imekuwa mzigo mkubwa kwa Steven kutokana na ukosefu wa ajira pamoja na kuzuiliwa kwa fedha zake za uzeeni. Kama sasa hivi wengine wana ana macho ine, hawasomi vizuri. Shule liko mepile samu nini fees, nikaenda nikajaribu jikapembeza mwalimu almost 2 months. Nikatafuta, nikaona heri niuze ng'ombe moja nilipe hiyo loan, nilipe hiyo niliyo ofisi ya mtoto. Tangu kusimamishwa kazi, Steven amebisha hodi ofisi mbalimbali za serikali ili kutafuta majibu, ila juhudi zote zimeambulia patupu. On 28 April nikaenda ofisi ya Mr. Jora. Kuongea na Jora nikaambia, what's wrong? Iliadaje I'm a civil servant na mimi nilikuwa second man. How come unanistop kwa kazi na mimi niko na shida yangu ya loan ya watoto, loan nilikuwa nimechukua na guarantor already ananitafuta, ni askari ya AP. Wito wake sasa umesalia moja tu, kuona kuwa amerejeshwa tena kazini, hali itakayomwezesha kuikimu mahitaji ya wanawe pamoja na kugaramikia mkopo wake pasipo wasiwasi wote ule. Nikiomba kwa chairman ya Public Service Commission ani reverse back to my job ili nisaidie watoto wangu na maisha irudi endelee kama kawaida, because sina shida nyingine kutoka hapo.